Na mtazamaji, miongoni mwa mikoa ambayo imejiunga na maandamano ya Raila ni pamoja na kaunti kutoka ngome za Rais William Ruto, na watu wa hivi punde zaidi kutii wito wa Raila Odinga ni pamoja na eneo la nyuma la naibu rais Rigathi Gachagua la kaunti ya Nyeri. Wakazi wa Nyeri wameweza kuonekana kuwa na ghasia wakiandamana katika mitaa ya mji wa Nyeri Jumatano wakipinga gharama ya juu ya maisha. Wakazi waliokuwa na hasira walionekana wakiwa wamebeba mabango ya maandamano yaliyoandikwa tuko kwenye maandamano hadi malalamishi yetu yasikilizwe. Pia walijumuika na madereva wa matatu ambao pia wanapinga tangazo la NASA kwamba madereva wote wa PSV wanapaswa kuchukua kozi za kurejea na kamera za dashibodi kwenye magari yao. Waandamanaji hao wa amani waliandamana katika mitaa ya mji wa Nyeri bila kukatizwa na polisi, hata baada ya mkuu wa polisi Jafet Kome kupiga marufuku maandamano hayo. Vituo vya mabasi katika mji wa Nyeri vilikuwa tupu Jumatano asubuhi, huku matatu zikikosa abiria na njia za kupita. Kwa taarifa zaidi, ningekuomba uweze kubonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza kwenye YouTube channel yetu ya pili kwa taarifa nyingi zaidi kama hizi, na pia usisahau kusubscribe huko.